Hello? Hello, habari. Naongea na Sabrina kutoka Silent Ocean. Naongea na Diamond Platinums. Yeah. Tunayo furaha kukutaarifu kuwa mizigo yako uliagiza kutoka Guangzhou, China imewasili. Kweli? Basi tunakuja kufuata sasa. Usijali, Silent Ocean tuna huduma ya express delivery. Mizigo yako itakufikia mpaka nyumbani kwako. Eh bwana, mimi ni Simba. Lakini Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo hao ni simba wa baharini. Agiza mizigo yako sasa kutoka China na Dubai ifike kwa haraka na usalama zaidi mpaka nyumbani.